Mambo ya usajili, mambo yanazidi kuwa magumu, huku tukiona wengine wakivunja mkataba, wengine wakizidi kuendelea katika masuala mazima ya kuhudumia timu zao. Sasa ukija kuangalia kwa upande wa Augustine Okrah, nazungumzia Augustine Okrah baada ya kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club, imeonekana kumekuwa na ugumu sana kwa upande wake kupata nafasi. Sasa hii ndio imempelekea yeye kuhitaji kukaa katika pande mbili, nazungumzia Simba na pamoja na yeye basi waweze kuvunja mkataba, kwa sababu yeye ana thamani kubwa sana, na tunafahamu kweli Augustine Okrah bana alisajiliwa kwa thamani nzuri kabisa kutoka nchini Ghana, basi moja kwa moja na yeye akaja kutumikia timu yake hii hapa ambayo anayo mpaka sasa. Na tunafahamu bana Simba Sports Club ni kweli kabisa huwa wanampiga benchi wana Augustine Okrah. Sasa paka hapo na yeye ameona hakuna sababu ya kuendelea katika kuhudumu kikosi ambacho yeye akikaa benchi. Na tunafahamu kijana huyu hapa bana huwa anaitwa paka kwenye kikosi cha taifa mara moja moja ili kwenda kuhudumu katika kikosi cha Ghana. Sasa hii ndio inampelekea yeye na kuonekana kama vile kocha wa timu ya taifa atamuona katika hali mbaya, kwa sababu tayari atakuwa ni mchezaji ambaye anakosa mechi nyingi na kukosa nafasi za kucheza katika kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo Augustine Okrah paka sasa tayari ameweka matamanio na ameshapeleka ombi la kuvunja mkataba kwa upande wa Simba Sports Club, na Simba mpaka sasa tayari na wao wameshapokea ombi hilo, japokuwa wao wameanza kwa kugoma swala zima la kuvunja mkataba kwa mwamba huyu hapa kutoka Ghana tayari, na yeye ameshaamua na kuamua na kusema kwamba hatobaki kabisa katika kikosi kutokana na mtiririko mzima na makubaliano ambayo Simba wao waliyafanya na yeye moja kwa moja. Na tunafahamu Simba Sports Club wamefanya kama eti kama vile kumsaliti, kwa yeye anavyozungumza ni kama vile Simba wamemsaliti kutokana na mkataba ambao walikuwa tayari wameweka. Yeye anaamini kabisa kwamba kwa nafasi yake hawezi kukosa nafasi katika kikosi cha Simba Sports Club. Huyu hapa winga teleza wa moto kweli kweli. Basi moja kwa moja nimekuletea update ya nguvu kwamba mwamba huyu hapa anakwenda sasa kuvunja mkataba na Simba Sports Club katika dirisha hili hapa dogo, ili aendelee na mambo mengine. Kwa hiyo ukija kuangalia tayari ombi limeshapelekwa na mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa wana Msimbazi. Tayari mwamba huyu hapa anataka kutoka katika timu. Basi kama ilivyo kawaida yetu, sisi ni kusogezea matukio mazima ya kimichezo. Kama ni mara kwa kwanza kujiunga nasi, basi wewe fanya kusubscribe ili usipitwe na matukio mazima ya kimichezo. Asante.